Wakikuuliza umekuwaje na moyo mgumu kiasi hicho, waambie wale niliowahi kuwahurumia hawajai kunihurumia hata mara moja. Wale watu ambao nimewahi kujitoa kwa ajili yao ndio hawa watu ambao wanatamani kuona mimi leo nimezikwa. Wale watu ambao nimejitahidi kutaka kuwasaidia na kuwaokoa ndio hawa ambao wanatamani kuona nimeangamia. So hakuna haja mimi kuendelea kuwa na moyo laini kwenye dunia ya watu wenye mioyo migumu. Natakiwa kuendelea kuwa na moyo mgumu ili nisaidike. Lakini pia leo nimekuletea somo moja zuri sana kwenye maisha yako ambalo litakusaidia kwa mtu ambaye kwenye maisha yako unatamani kufanikiwa, unatamani kuwa na maisha ya ndoto zako, unatamani kuwa tajiri, unatamani kuwa mmoja kati ya watu wenye mafanikio. Nataka nikupe usia kidogo. Usia huu, ukiwa kwenye harakati za kujitafuta, kuwa makini sana na kulinda familia au ukoo wako, kwa sababu wewe unaweza ukawa vizuri ukapata pesa, lakini kama watu wanaokuzunguka wakawa vibaya, wanaweza wakahusika kwenye kukwama kwako. Yaani watu wanaokuzunguka ni watu muhimu sana kuwaweka sawa, au kama utashindwa kuwaweka sawa, basi wabadilishe, kwa sababu watu wako wa karibu ndio watu wenye uwezo wa kukukwamisha. Lakini shetani akishindwa kukukwamisha vile anavyojua, anaweza akatumia kuwapa magonjwa watu wako karibu, kuangamiza familia yako, kuwatesa watu wanaokutegemea, ili mradi wewe uko confused, ushindwe kufocus na njia yako, uanze kuhangaika na matatizo ya watu wanaokuzunguka baadhi yapo hivi. Kuna mtu ambaye ukipata pesa, muda huo huo unasikia kuna ndugu yako kijijini amekufa. Ukipata pesa unasikia muda huo huo kuna mtu amekula wembe. Unapata simu muda huo huo kuna mtu amepata shida somewhere. So kama unahitaji mafanikio, hakikisha unakuwa mtu mwenye moyo mgumu. Hakikisha unakuwa ni mtu ambaye hata kama nini kinatokea kwenye maisha yako, focus na kitu ambacho ulikipanga. Usiwe ni mtu wa kukata tamaa mapema. Au sio? Lakini kingine cha msingi ambacho ningependa kukusii, na kitakusaidia kwenye maisha yako, naweza nikasema unatakiwa utenge muda wa kuenjoy. Tenga muda wa kula raha, kwa sababu shida huwa zinakuja zenyewe. Yaani tenga muda wa kujipa raha na amani kwenye maisha yako. Usiwe ni mtu ambaye unafikiria kuhusiana na je, itakuwaje kesho? Itakuwaje kesho kutwa? Vipi nikifeli itakuwaje? Maswala ya kufeli, ukifeli utafeli. Tenga muda wa kujipa raha. Kuna muda matatizo na shida itakuja vyenyewe. I'm out. I'm done.